Tukiendelea mbele na mengine hapa, ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC hii leo inawahamasisha maafisa wa kaunti za Kisumu, Elgeyo Marakwet na wale wa Vihiga jinsi ya kuzuia ufisadi katika kaunti zao. Vilevile tume hiyo imetoa ripoti ya hali ya ufisadi ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa pamoja na chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret. Tuungane na mwanahabari wetu John Wanyama kwa mengi zaidi. Na mwanahamisi hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu wanavyosema, wanasema kwamba kuna jinamizi ambalo ni saratani ambayo inaitwa ufisadi katika kaunti ambazo wanasema kwamba wameweza kupiga msasa na katika taifa nzima. Ndiposa kaunti hizi tatu wameweza kuunda kamati ambayo iko hapa kwa sasa kuhakikisha kwamba wanafunzwa na kupewa elimu jinsi watakavyokabiliana na masuala ya ufisadi. Pengine tuzungumze na afisa kutoka tume hii ya kupambana na ufisadi, ndugu yangu, kwa majina tu kwa manufaa ya mtazamaji, unaitwa nani? Siku ya leo umuhimu ni upi? Ni yale ambayo mmeweza kutambua ni uchafu upi ama uozo upi huko katika vyuo vyetu? Asante sana Wanyama. Jina langu ni Eric Ngumbe, ambaye ni msemaji wa tume ya EACC. Leo tume ya EACC iko hapa katika mji wa Eldoret, ambapo tuna warsha ya siku tatu, joint workshop, imeleta county assemblies tatu kwa pamoja. Hiyo ni Vihiga, Elgeyo Marakwet, Kisumu, ambapo wawakilishi wa county assemblies pamoja na county public service boards wamekutana na tume ya EACC ili kwa pamoja kujadili ni mikakati ipi tunaweza tukaweka katika kaunti zetu ili kudhibiti janga hili la ufisadi. Tunapoongea kuhusu Eldoret, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa Wakenya wajue kuhusu yale ambayo yanaendelea katika eneo hili. Kabla nizungumzie yale ya Moi University, ningependa niseme kama kana kwamba katika mji huu wa Eldoret, tume ya EACC imeweza kutoa mali ambayo ilikuwa imeibiwa na imerudisha. Grabbed property katika mji wa Eldoret ambayo value yake ni 3.2 billion, EACC imeweza kuichukua kutoka mikono ya wanyakuzi na kurudisha kwa yale mashirika ambayo yalikuwa yameibiwa. Na mashirika haya ni pamoja na judiciary. Kwa judiciary, wale wanyakuzi walikuwa wamechukua hata ile land ambayo ina host yule jaji ambaye anasikiliza mashamba ya makesi ya mashamba na environment. Pia kuna the Uasin Gishu County Referral Hospital ilikuwa imeibiwa, hiyo shamba tumerudisha. Kuna county fire station, kuna administration police land imekuwa ikisimama kwa grabbed land, lakini tumeweza kurudisha. Kwa hivyo vipande hivyo vyote ambavyo vimerudishwa, value yake ni 3.2 billion, na kwa hivi sasa EACC inaendelea kuchunguza vipande vingine vya ardhi hapa Eldoret 97 ambavyo hivi sasa viko kwa mikono ya wanyakuzi. Value yake yote ni 7.4 billion, na baada ya kukamilisha unyakuzi huo tutawapatia wale wanyakuzi notisi ya kurudisha kwa hiari. Wasipofanya hivyo, basi tutaelekea mahakamani kuchukua orders ya kurudisha. Tuko Eldoret pia, ambapo kuna chuo kikuu cha Moi. Hapo awali tulikuwa tumesema kwamba watu wengi wanapozungumzia ufisadi wanaangalia tu counties peke yake na mashirika mengine ya serikali, na tunasahau kwamba vyuo vyetu vikuu, universities are now becoming hotbeds of corruption, that is public universities. Na ndio maana tume ya EACC imefanya ile tunaitanga corruption risk assessment, ili tusaidie vyuo vyetu kupigana na ufisadi na kuweza kuidentify ile mianya inaruhusu ufisadi na kuonyesha ni jinsi gani ya kuziba. Kwa hivyo katika mchakato huo, tume ya EACC ilifanya systems review na corruption risk assessment katika chuo cha Moi University, tukiangalia miundo msingi yake ya utendakazi pamoja na financial management, mambo ya procurement, mambo ya examinations management, administration na mambo kadhaa. Na ripoti ambayo tumepatia chuo hicho tayari imeweza kuonyesha mianya mingi, loopholes and the weaknesses that are systemic in nature that allow corruption and unethical conduct, including the risk of the integrity in examinations taking place. But we are working with the university to assist them seal those loopholes.
Naam, mwana Hamisi, vile umeweza kusikia ni kwamba hawa ni maafisa ambao pia wameweza kutoka katika kaunti mbalimbali na pia maafisa kutoka tume hii ya EACC ambao wako hapa. Naambiwa kwamba muda wangu umeisha, lakini tutakuwa tunazungumza nao katika mazungumzo yetu hapo baadaye. Lakini vile umeweza kusikia wanasema kwamba wako hapa na tayari wameweza kurejesha mashamba ambayo yalikuwa yamenyakuliwa katika kaunti ya Uasin Gishu, na inatisha na kuogopesha sana kwamba mashamba hata ya polisi hapa pia sehemu za mahakama pia yananyakuliwa. Je, mashamba ya Wakenya wale ambao hawana chochote yako salama? Ni maswali ambayo tutakuwa tunawauliza hapa pamoja na Uozo ambao wanasema huko katika chuo kikuu cha Moi. Mwana Hamisi. Na asante sana mwanahabari wetu huyo John Wanyama, kija moja kwa moja kutoka huko Eldoret. Tunapumzika.